Aza muchapa mame ye ngojaze tu. Nasikira mame. This. Oh, mara ndizi wewe. Changa.
Toma de acunho. Chega. Água irá alguma. Onde está o chumbinho?
Eh. Hey. Nzuri sijui wewe. Atuai.
macho kimoja. Ungakula? Baba wangu. Jay. So the name was smart, and I was like, I'm going to go to my grandma. Ni pesi ndano alafu unipe ngano kilo moja uko na samli samli ujaleta alafu na nyanya anauzaje moja wewe kodi atasuju wewe. Mbichi. Kuna mbichi. Kama nipe hiyo. Kwa sababu nipe. Kwa sababu ya rangi zingine hapo ndio weke hicho. This.
maana kama mtoto kidogo. Hapo. Kama hapo la kitoni la kitoni tu. Hapo. Ndio nda kawe. Hapo. Kwa kuna kwa. Quanti rembe? Ciao.
Na mwe hapo sasa vipi Prudence na Toyo? Ngoja nipike chapati na futi. Na Gibson wanzo wale chapati. Hmm. Na wewe wanzo wale chapati, si ndio ma? Usenze mangu ule mondani. Usijoge mondani. I'm a prudence. Not a party, and you. Have you touched more ahead? Aren't you pimple? Something, and now we do. I've been a major dinner. Alo leso ufute mamiru. Ufute wa usowo. Kwejito. Disco. Go down to the old Catema and be with Sour. In the Emperor Moon. That is another way. That should be. That should be. The Emperor should be. The moon. We go with it. Go on, don't run and cheat it. Umesema nikuregeshe kweli wewe. Rude sana anza. Hapo ndio hewani toyo. Hapo ndio hewani wili.
Zodenzo. Hey, hey. Kako. Kako kwa sani. Kako kwa sani kako. Nata mchapa mame ye. Ngojaze tu. Nasikira mame. Nata ni mchapa ye. Takandamini ngojaze. Njoo mama anaje wakati aende. Njoo mpa hapa na wakati aende saizi, sawa? Pia wewe. Hizi bado. Wanti kulipa. Basi. Thank you.
Sometimes it's never so traditional. Yeah.
nini? Basi oa mtoto. Mameyoka ho nyama la mwanangu. Nyama la dede, nyama la dede. Kesho tumemko wapi? Kama tukatanye kidogo mbe prudence. Haya. Usinilo mena kuchapa. Sasa prudence ni mpindo. Nyama la dede, nyama la dede. Choko kwa mwanangu ndam ndio prudence. Toya, mucho mona alena tupa hani hani. Tu ni avuni mkuwe chunsh. Muzetule, ala embe ara ala embe kwa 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 Let's Akula. Ngoja atakuja kurudisha. Eh? Ndio kunaingia. Anakuja hapo ngoje. Anakuja. Anakuja yule. Wewe ngonzo. Jimu amesema anakuja. Amesema anakuja ngoje. Kwa dalili nimwambia katulia tulia yule mama.
Sana kula chapati wewe. Nakuyemba. Shika. Chut. Machuka dogo. Kahale mwenye mwenye shika hana wewe. Mzo hali. Mbegoya mwenye. Kagani. Picha pigeni. Ni hapa ziko moto. Students. Hmm?